What is not happening? Mwalimu. Yes. Huyu kijana. Uh-huh. Nilikuwa klasi nafunza. Okay. I'm seriously teaching mtoto apite mtihani. Okay. Na hii kijana ni kutafuna tu mandazi na tafuni. Hii ni mandazi. Hii ni mandazi. Pika pamoja. Hii ni mandazi. Kijana. Kwa nini unakula mandazi kwa darasa? Napenda mandazi. Unapenda mandazi? Eh. Sasa tufunge hii shule tuifanye bakery. Iwezekana. Uyu nini bana huyu? Wana mandazi vime. Ingine diyo hii. Hey! Yani mpaka kona kwa mfuko? Diyo hii, diyo hii. Kijana, mandazi diyo hii. Kijana, mwalimu, fanya aje. Enda unilete mandazi. Sawa, sawa. Pakiti mzima, akuja kule. Enda pale kwa duka. Sawa. Nunua mandazi kuja nayo. Utanrudisha hiyo pesa? Kabisa. Sawa. Utanrudisha. Aya. Hata ikuwa na profit. Aya. Kijana, what is not happening? Kwa nini unakula mandazi kwa darasa? Mimi najua watu wanakulaga vitabu kwa darasa. Wewe unakula mandazi. Mwalimu, ndio hii mandazi. Aya. Ndio hii? Akula atosheke. Sasa hii, atakula yote. Yote? A whole packet. Siame sema mandazi mtamu. Wacha akule. Mina besisi chai kukaribu. Siama, kwanza anza na hii hapo. Ndara hii. Weka kwa mdomo, rakaraka. Kule ya mkule. Mwalimu. Nini inafanyika? Huyu anakufa. Tafuta maji umpee. Maji sasa tunatoa kumwambia. Sasa unaniletea kitu kama hii. Unaona hivi sasa unataka kuni. Wewe ndio umesema akule mandazi. Ndio tu sasa ndio anakufa. Mimi nimekuletea kesi, unanituma mandazi. Wewe, kesi ilikuwa yako. Na ukijaribu kunimention, nitakumaliza wewe. Yeah. Kwanza tuwati mandazi. Na hiyo mandazi uzinibadilizie chai kwa kesi. Wao. Kesi ni hapo. Yeah. Mungu. Mungu.